Machizi sikusoma nao, tulikutana tu mtani. Dogoni sikucheza nao, lakini ndo machizi ukubwani. Machizi sikusoma nao, tulikutana tu mtani. Dogoni sikucheza nao, lakini ndo machizi ukubwani. Haijalishi kuwa na ngapi, bali wangapi uko nao. Washikaji ambao, kosa lako lao, wakati hauna mafao. Wanaokufikiria wewe muda ambao wenzao walonao. Wanafikiria wengine ndo wanao. Kupata shikaji ukiwa na pesa ni rahisi. Kupata na una kitu ndio umefanikiwa kichizi. Mesko fish, Sihitaji Marafiki na superstar. Kihichi donanga, pisho siti kwenye bar. Upe bichi na JR. Kicho mbacho kwa rahisi kipindi ni underground. Excuse my bitch, no ni miss. No alondisi, miso mdeo. Kubali, mie ni mkali, unataka kujua mwanza. Na itangaza nkiwa safari, kama habari za kwanza. Unit na Prof Ludi, walonfunza kukaza kwetu mbali. Sijui lini itabudi, loko kanza. Sihitaji Marafiki, labda badai wakitokea. Aje moja kuongea na ene mwingine kumuongelea. Sihitaji Marafiki, utapingarisho kiwa na market. Utapatia center picture juu ya red carpet. Utagoka yanga restaurant. Utakupa wanake, utakupa mafake breadwinners. Kisho taenda zake kwa hiyo. Parts no permanent. Wepo kwa muda tu. Respect your own conglomerate. Fikiri kikubwa tu. Masaya rudi nyuma kama muda kufuturu. Waloka tau tumu wanastuka hawana uhuru. Wanazusha na jisikia, so I'm my own best friend. Sikia Fid Q, anamsifia Faridi ni bandidu. So yes, naweza nkakata ringi. Kiasi ya kutopay attention, lakini so tajiri kwa afford kuwa true friendship. Tweke sasa kando sababu, kichwa kinagonga. Na isifasafa dabu dabu jabu, so kinywa cha vyombo. Sihitaji Marafiki, labda badai akitokea. Aje moja kuongea naye na mwingine kumuongele. Sihitaji Marafiki, no. Sihitaji au pengine anayekuponda anezio sidondoke au anayesubiria kukota au ni yule ambaye kimuudhi na tusi kabla hajatoka. Hakuna adui mbaya kama rafiki yako mwenyewe ameajua. Kama yupo na au yupo kinyume na wewe, bora adui kama chichai utaenda mwomba kuelewa. Kabuibui naweka tando, utaenda kando mzingue. Kwani machizi yenyewe kwake mbona steki ni wapegeo? Lakini tu ni wache mbani watch kwenye kileo. Nakula nao hapi leo, kesho anamtaka mkeo. Rafiki staki hauletaji maendeleo. Nilitamani kwa mjamaa niwe na genge kama neja. Chache nilofanya kanga wanaeka maisha yangu deja. Sihitaji Marafiki, labda baadaye akitokea. Aje moja kuongea naye na mwingine kumuongelea. Sihitaji Marafiki.